fight COVID-19, coronavirus, that is now here with us. Angi ada ni kana maima katwa yandu matangi atanengwa na nyanyi ayongela ndetoba abana inakongela inakongela kanwa netu demonstration itakoka wanaitoka demonstration. Sisi kama wananchi tunajua kwamba county government sio governor. County government is an entity created by constitution, na ikaleta watu wengi pamoja ndio waweze kuwa wanajadiliana kujua vile wanaendesha. What happened is governor amepewa ile jukumu ya kuwa CEO, yeye chief executive officer ndiye akona mamlaka ya kuappoint watu ambao wanaendesha. So wakati anapeana wanatoa budget inaletwa katika county assembly inapitishwa, then from there sisi kama wananchi we wait the results of the budget. Sasa tukiangalia zile budget ambazo zimepitia katika mikono yake, two clean good budget plus ile ambayo ilikuwa imewachwa na aliyekuwa mtangulizi wake Dr. Malombe, ukiangalia there is only two songs zenye zinaimbwa tu, unasikia wanasema kikoteki kikoteki, unasikia kikurasha krasha, yani Kitui mzima will we be sustained by just two projects? Na iko na mambo mengine nakuja nasema Kalonzo amemkataza kufanya kazi. Kalonzo hajaenda katika revenue allocation committee akasema Kitui isipatiwe pesa. Pesa anapata kila wakati, pesa yeye ndiye anafanya budget, yani is the CEO, she is the CEO. Lakini why are we not seeing the effect? Huwa anasema makansala wanampinga, makansala na wao wanasema huyu anakula pesa. Now the impeachment is now going to bring clear results. Yule kansala, yule MCA ambaye hata simama kuondoa Ngilu kama vile wao wanafanya, wanasema tutajua kwamba wao wamekuwa wakicheza na maisha ya sisi, wakituchezea. Mimi na support motion Kaluki aende nyumbani. Ile ililetwa ni impeachment, ile iko hapa county assembly. Kwa sababu gani? Kile being governor aliahidi watu wa Kitui county akufikia kufanya. Kwa sababu gani? Come 2017 to 2018 watu wa Kitui tulipitisha budget, tukamwambia tunataka hii na hii. Wakati tulienda hiyo mwaka, wakati hiyo mwaka ulikwisha na tukaenda ground, hakuna chochote tuliona na macho yetu. Kuna Eastone Crusher alienda akanunua. Ukienda kwa bali unanunua hicho kitu, hiyo Eastone Crusher ni kama 25 million. Wakati alikuja hapa na receipt aliweka 85 million. Hiyo ni kwamba hiyo ndio inafanya ma MCA wa Kitui County walalamike. Pia tukaenda masenata wakakuja huko Kitui County, wakamuita mbele ya mbunge ya Kitui County akuje anjeleze jinsi alipotumia pesa ya mwananchi. Hiyo ilikuwa mwaka wa 2019. Akuja alikataa. Hiyo ni kumaanisha anatumia mamlaka yake vibaya ya ofisi. Kile chochote kama ni mradi unafanyika hapa Kitui County ni muradi wa ini sako. Ina sako ni kumaanisha yeye na uko wake wale wa hapo ndani karibu. Na muradi kama huu wa Ngunguni, muradi wa Ngunguni hakuna mahali unaweza enda uondite huyo muradi, kwa sababu hiyo ni hewa. Ni hewa, hakuna mahali unaweza enda kuangalia ndio hii kama building. Watu wengi hapo kwa mbunge ni wife na watu wa mama wale tumempea tuseme kanzala zake ni wandogo, wanaamua kitu na badala ya maweke sahihi mapee mama kasi aendelee na kasi, wakakataa. Sasa sisi tumechoka kwa sababu tumepunganisha mama na ng'ombe, hawawezi kuendanisha nawa. Sisi tunataka mama mamwakilie apanye kazi. Mimi naomba mama apewe jukumu amalizie miaka yake.
arudi huko mashinani, aende wale walimpigia kura, walimutrust na kura, wamwambie vile wanaendelea na yeye. In the event this motion passes in the Kitui County Assembly on Monday, I urge the Senate to have this disqualified and term it as allegations, because as you look at what the allegations are, they are baseless. So we are looking forward to getting the county assembly to obey the court orders as they are, failing which we will sue each of them personally for contempt of court orders. So we are going to advise them that if they are talking about rule of law, they should be the first persons to obey the court orders. The preparations are on to ensure that all these allegations are placed before a court of law and be expunged for what they are, because these are malicious. You don't make a claim, you don't substantiate, and yet you go public and you want to move around it. Number two, the governor, as any other Kenyan, is protected under Article 47 of the Constitution on fair administrative action. Before you seek to impeach, you must give her a notice of your intention, and you must say why, give the grounds, and give the papers that you intend to lie. And as part of our strategy in opposing these baseless allegations leveled against the governor, we moved to the Constitutional Court in Nairobi, and Justice Koril issued orders suspending the impeachment process. And that is just part of the legal strategy of the governor in confronting an assault that is motivated by malice. I want to register our disappointment that we understand that she has gone to court and she has obtained some court orders. And today, being the fifth day since I gave notice of the motion, we have deliberated, the members who are supporting this motion, and we have agreed that we will be a law-abiding citizen, and we will concur, we will follow the law, because one of the items we know is Her Excellency is looking for very flimsy reasons, very flimsy grounds to make sure that we are on the wrong. The motion have been moved. It has not been stopped, as it is being alleged in some of the social media forums. What has happened is that there is a delay, and there will be an inter-party hearing, which will be held on 6th of next month. So I urge our members and the supporters and the people of Kitui that to come, to cool, and wait. We will execute it. Eventually, the impeachment motion will be debated, and I know the results are as good as determined. How are you? Lakini bana bana jeni mazeni.